mm-hmm. alafu tena awe na test ya fashion. Ah, yeah. Anajua kudunga. Eh, hey, anapiga luku mbaya. Sasa, we, okay, ukiniangalia hivi, do I look like your ideal woman? Sinajua ndio tumefika sana, ndio nataka ni kujue more. Okay. But okay, hapo kwa fashion nayo nitasema uko sawa. Mm-hmm. Tena kituka kala na nini, uko sawa. Uh-huh. Sasa tukiendelea mbele, ndio nitakujua vizuri. Tuendelea kukula ukiongea. Mm. Si ladies first, tu ndio naanza. Oh, mimi ndio naanza. Haina shida. So, unataka kala, umesema kala you don't mind. Yeah. Okay. Another thing you umependa kwangu. Okay, design unaongea, unakaa uko machua. So unajua kuna demu flani, kuna demu ukikaa na yeye less than 1 minute ushajua kitu, kila kitu kumjua. Ako ile pere pere pere, anaongea mingi. But wewe nimeona kuna vile uko poa. Tutaezana. Hapo kwa kuwezana, si ndio nakwambia sasa tuendelee mbele ndio nikujue zaidi. Unaenda kanisa? Kanisa? Unaenda kanisa? Hey, sida kwambia saa hii busy yenye nafanya, inakuwa ngumu. Kuna Sunday inaweza pata umeenda shoot. So, church nayo niko nayo, yenye naenda, chapel. Kwa ushaisikia chapel. Yeah. Asisa nikipata vile sikieza kuwa wangu. Hiyo mambo ya church nitaona, like, adikani job na naweza wambia Sunday siwezi kuwa naingia. So, Sunday naweza kuwa naingia church na wewe. Na unapenda nini for fun? Like, what do you do for fun kama uko busy? Watch movie, football, I'm a football fan. Which team? Manchester United. Okay. Then I'm also a political fan. So naweza unaweza nipata hapo nimekaa na gazeti naangalia vile politics inaenda hivi. Kuna kura? Akura siyezi kosa. Lazima tuchague leaders. Sawa, sawa. So, let's hope to survive. Because pia mimi napenda mtu mwenye ako na swali. Mtu wako oriented, business oriented. Alafu pia mtu mwenye atawamfikia. Na saa hapo kwa swag mimi unaniona aje? Huko mbaya lakini sasa bandana ni ya nini kwa kichwa? Ni hiyo, unajua wase huko mtaa wananitambua juu ya kufunga bandana. Lakini utakujaje date na bandana? Asini ile siyezi ficha, nimekuja na true colors zangu zote, hakuna yenye nimeacha home. Nimebeba kila kitu, ndio tukitoka hapa, tukifika home usione, huyo alikuwa anajifanya. Okay, tuta consider hiyo, lakini mimi unajua masali wa bandana, mostly wanakanga maplaya sana. I see, hiyo ni kitu mentality, watu wamejiekea. So, uko fit, 100%. Siyezi sema 100. But tuseme 95 iko sawa. Umejipatia 95? Okay, sawa sawa. Let's hope shortish, survive. Lakini hapo kwa bandana bado kidogo inatofanisha. Si isi kitu permanent, ni kitu naweza toa. Kitu naweza toa? So say hii kwa mbote utatoa? Sai hapa hivi. Labda kwa baro tukienda. Hey. Jezebel's daughter. Unaona sasa unakaa poa. Niko poa kweli ama unaniseti? Unajua hii na kuna unakata player, kata player boy. Sawa. Ama umejam? Sijajam, niko sawa tu. Niko sawa na hiyo poa. Mtu endangi date na mtu anataka kama yeye ni msanii. Kitu zingine kwanza unaweka kando. Tujuane alafu ndio sasa usanii uanze kunionyesha mshuo kaya. Sisa ndio nimekuambia, nimekuja nikuonyesha kila kitu. Ndio baadaye usilalamike. Usilalamike. Kula. Yes, wale machali mtafika mahali mseme, mimi nataka demu. Tena mnono, demu sijua kwa na figure. Figure kaa ni figure ningekuwa nishapata kitambo. Juu huko mahali nafanya wako wengi, but hiyo quality zenye nimesema hapa hawana. Usha date before? What happened? Ilikuwa tu issue mob. Ni ile demu mwenye ilikuwa na yeye kwa caring vile. What do you mean by caring? Kufua nguo? Si kufua nguo. Like hadi ukikaa, like ukai, mkai bila kuonana hata siku mbili, haizi call. Ni lazima wewe ndio kwa kwanza kucall. But
Aizi call ama kutext. Si man ndio anakonda head. Ah no, si kila mahali. Hiyo ya the head ilikuwa ya kitambo. So juwezi kukua pia wewe na uwezi unakaa tu hivyo. Zi, si unajua kuna saa zingine mimi huwa na like na niliona nikaa na force. So nikaona acha nikae siku tatu bila call, nione kata call. So akakosa call, nikaona hii haiwezi.